naruka majoka huko, viuno vimefungwa mota hivyo. Hello wapendwa, karibuni katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, karibu sana, na kama wewe ni wa zamani, hi, asante sana kwa kuendelea kuwatch video zangu. Na video yangu ya leo naenda kuonesha jinsi ya kupata hii natural look, yani huu muonekano kama mnavyoona. Unaweza ukaenda nao kazini, shuleni, chuoni, whatever. Unaweza uka name it. Ni very simple. So nitaenda kuonesha step by step jinsi ya kupata huu muonekano. So without further ado, let's get to the video.
Guys, asanteni sana kwa kuendelea kuwatch video zangu, and kama una swali lolote niachie hapo comment, nitakujibu swali lako and tutaonana in the next video. Bye.